ya environment imefika matanki ndio hao. Kwa hivyo tumechukua nafasi hiyo tumeleta mlemba wa bana MSN NFS. Asema mama sio kada na mbele mambo. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie ujasiri. Wakati viongozi wanafanya vibaya, Mungu akupatie neema. Usiongee na madharau, usiongee kama unakuwa na pride. Unaongea polepole lakini unasema ya ukwe. Na hiyo ndio tunaomba Mungu. Tukue wa mshomba wengi ili Mungu asimamie hii nchi yetu ya Kenya. 2027 ni kila mtu anakuja na share ya tuwekee kwa meza. Sasa hiyo ni Kenya gani? Itakuwa hivi. Miaka mingi lakini nani walianza? Si nyinyi wenyewe. Yes, yes, hata huko Western naendaka huko nawaambia tafadhalini tengenezeni shares. Na msituambie shares iko chama moja, bana. Tengeneza ya huko, hawa tengeneza yao. Tukikutana tutasema hii ndio shares ya huku. Niliona juzi Coast wamekuja shares ya kwao wameanza. Sasa okay. Oh, hii Mount Kenya hii. Open mama. Kusema lazima tuongee. Closing madam. Na tuongee lugha moja. Na mimi nataka kuambia tukishikana tunafaa kushikanishwa na kuangalia maendeleo ya mtu wa Mount Kenya. Hii mdomo haiwezi kushikanisha watu. Lakini maendeleo na kushikana na kuhakikisha tumepata nafasi ya kila mtu mwenye anafanya kazi kuweza kufanya kutengeneza pesa. Kuri hapa tukiwa hapa siku ya leo. Na mwaletea tu taarifa kwamba muko na shujaa. Yule mtu anasimama na wananchi. Mimi napenda mshomba kwa sababu yeye ako upande wa wananchi. Tulipoingia bunge mara ya kwanza, Rais William Ruto alikuwa amesema yeye ni bottom up, akaleta finance bill. Na sisi tukiangalia finance bill ilikuwa up, bottom down, sio? Na ikasemekana inapigiwa kura wapi? Bunge. Mimi nikakaa nikaona ka clip mheshimiwa mshomba anatembea hapo chini anauliza, nyinyi mnataka mimi nipige bill nipandishe ushuru? Wananchi wanasema hapana, hatutaki hiyo maneno. Anaenda huko, mnataka tupandishe ushuru? Hapana. Akachukua msimamo, mimi nikafikiri atafika bunge aogope. Wa! Yale maneno alifanya bunge huyu mama, ako na heshima sana. Hata ile wakati rais hapo Narok anasema, ninangoja kuona ile mbunge atapiga no. Wamshomba na mimi wanamwomboka. Nimwambie mheshimiwa rais, hii inaumiza wananchi, hatuta